Mtazamaji, bila shaka kweli ni werevu wa juu sana. Nikitoka hapa nitamuuliza mwelekezo wangu sevi ya uma kidogo tu aniambie magavana kama 10 hivi tu wa kaunti, nione kama ataweza kuniambia. Na mtazamaji, tukiendelea na taarifa zetu, kulizuka kizaazaa mjini Thika. Jamaa mmoja alipokamatwa akijifanya kuwa polisi. John Munuvi aliye na miaka 40 anasemekana kuwa na mazoea kuwahangaisha raia mjini Thika na viunga vyake, hasa wana bodaboda, kwa kuwalazimisha wampe fedha. Hata hivyo, ujanja wake ulifika kikomo alipomkamata mhudumu mmoja wa bodaboda na kumfunga pingu akimlazimisha ampe hela. Taarifa kwamba mshukiwa mmoja ujambazi ambaye amekuwa akiwahangaisha wakazi wa Thika akijifanya kuwa polisi ziliwatia wakazi hawa hamaki. Barabara ilifungwa ili kushinikiza kuachiliwa kwa polisi huyo mtukutu. Huyu bwana ambaye yuko hapa ndani alipatikana leo akiwa anataka kuwaibia watu na alikuwa na pingu. Na zile pingu, according to allegation, kwa nini nasema ni allegation? Anasema alikuwa amepatiwa na ofisa mmoja ambaye ni ofisa wa askari wetu. Alikuwa anafanya na nini ya masiu? Kuna askari alinipea nini anakaa mmoja. Anaitwa nani? Chuma. Anaitwa nani? Chuma. OCPD wa Thika Mashariki Julius Kiumbule alikuwa na wakati mgumu wa kuwatuliza raia waliosisitiza kwamba ni lazima mshukiwa adhibiwe ipasavyo kutokana na mateso ambayo wameyapata mikononi mwa polisi huyo bandia. Huyu bwana ako hapa ndani, tuliibiwa pale, wakakuja wakaiba mtu, mkakuja mkashika wenye wana makosa. Tupatieni ile wakati wetu na tupatieni ile nafasi yetu, nimepatiwa na sheria bwana, fanye uchunguzi kisheria, tumpeleka kotini. Kuna watu huku wameua watu na wangu wanapelekwa kotini na wauliwa, ati wananchi wakuja na kusanyika hivyo wanasema tunataka kuua bwana. Haifanyiki hivyo. Otherwise sheria ingekuwa kuna sisi hatungekuwa tumevalia ya magwanda bwana. John Munuvi aliye na umri wa miaka 40 alikamatwa muda mfupi tu baada ya kumshika mhudumu mmoja wa bodaboda na kumfunga pingu. Baadhi ya raia walijitokeza na kuibua madai zaidi ya mshukiwa kuhangaisha kila mara akijidai kwa polisi. Kwa hivyo muache kuwa watu ambao mtaki kuelewa. Akishafika hapa, sisi tumekubaliwa kisheria kumlinda hata akiwa ameua mtu na tunampeleka kotini. Na itakuwa ni jukumu la koti kuamua kama atafungwa au atafungwa. Na inaweza kwenda pale kotini hata kesho muone hapa. Viongozi kutoka Thika wame